السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: اللهم إني أسألك علما نافيا وقلبا خاشيا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا: وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أيها الأحبة الأعزاء، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، نقصقوني كتك إيمان sote kwa pamoja tuseme la ilaha ila Allah. Kwa mara nyingine, la ilaha ila Allah. Kwa mara ya tatu, la ilaha ila Allah. Kalima hii ya la ilaha ila Allah ndiyo inayonipa faraja mimi ya kusimama juu ya mgongo wa ardhi nikijivunia. Ni neema kubwa sana kwangu mimi kutamka la ilaha ila Allah Muhammadur Rasulullah. Lengo la kunileta mimi kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuja katika nchi hii ya Kenya, maeneo haya ya Kwale, kumtangaza Allah ni kwa sababu najua kalima ya la ilaha ila Allah Muhammadur Rasulullah ni kalima yenye amani, ni kalima yenye upendo, ni kalima ambayo inamfanya mwanadamu yeyote anayetamka kalima hii asipate dhiki pale anapokutana na nduguye anayetamka la ilaha ila Allah Muhammadur Rasulullah. Sababu ya sisi kukusanyika hapa ni kuitangaza kalima ya la ilaha ila Allah Muhammadun Rasulullah. Ukimwona mtu yeyote anazuia kalima hii isitangazwe kivyo vyote vile, awe kwa habari za chini chini, au kwa kuzungumza kwa sauti yake, au kwa kuamrisha watu wafanye, au kwa kupeleka skendo ambazo haziko, ili kuzuia kalima ya tauhid isitangazwe, yule ni kafir. Hata kama anasiji na kaki tumbua. Kwa sababu tumefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuhalathina amanu, enyi mlio amini, takullaha wakulu kaulan sadida. Enyi mlio amini, mcheni Allah na zungumzeni maneno mazuri. Kila unapotaka kuzungumza jitahidi uzungumze maneno mazuri. Kuna maneno ukiyazungumza unaharibu, na kuna maneno ukizungumza unatengeneza. Hivyo iwe katika kutengeneza, zungumza maneno mazuri; iwe katika kuharibu, kadhalika zungumza maneno mazuri. Inawezekana maneno yako mazuri ikajenga na haitofarakanisha. Ndugu zangu katika imani, sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa kama kiigizo chetu, na tunayo sababu kuu sana kwa mnasaba wa kauli ya Allah pale aliposema: lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mnacho kiigizo kizuri kwa mtume wa Allah, amekuwa ni kiigizo chema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kama unamuigiza mtume, kama unamfuata mtume, lazima uwe na tabia njema.
Na miongoni mwa sababu ambazo zitawafanya watu wengi sana waingie motoni ni kwa sababu ya tabia mbovu, sio kwa sababu ya kutokuswali au kwa sababu ya kutokutoa sadaka. Inawezekana ukaswali swala tano, inawezekana ukatoa sadaka, inawezekana ukatoa mawaidha mpaka ukamaliza vitabu vyote kuhubiria watu. Kama tabia zako sio nzuri, wewe moto unakusubiri. Pamoja na tabia nzuri, inatakiwa pia uwe na amani. Yaani wewe mwenyewe uwe na amani, alafu uwape watu wengine amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. نيني وإسلام نيه هم تنجي بيبوني مباك مواميني. هم وزي كيونا بيبو يا الله مباك مواميني. كنا شرط نجيني ولا تؤمنوا حتى تحابوا. نهم وزي كوا وأميني مباك مبنداني. يعني ويهو تنجي بيبوني مباك كوانزا وواميني اوه مواميني. Na ili uwe muumini wa kweli, ili ijulikane wewe ni muumini wa haki, mpaka umpende mwenzako. Mpaka kwanza mpendane. Mkishapendana sasa, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hal unabbiukum ala faaltumuhu tahababtum. Ni kuambieni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Afshu bainakum assalam, enezeni baina yenu amani. Hayuko nabii yeyote aliyekuja katika mgongo wa ardhi ila alizungumza amani. Amani, watu wapendane, watu waishi kwa amani. Bila ya kuwepo amani, sote tutasambaratika na tutakuwa kama wanyama, na kila mnyama ataelekea anakojua. Unatakiwa uwe na amani kwanza, uwasalimishe. Na miongoni mwa sifa bora ya muumini, sifa tukufu ya muislamu, ni yule anayemsalimisha muislamu wenzake kutokana na ulimi wake na mkono wake. Kama mkono wako haujamsalimisha ndugu yako, wewe sio muislamu. Yaani wewe mkono wako kuwapiga piga watu, wewe sio muislamu. Kama ulimi wako haujawasalimisha watu, wewe sio muislamu. Yaani ulimi wako kuzungumza habari za kuwadhuru watu, kuwatengenezea watu habari ambazo labda zitawaletea madhara, wewe bado sio muislamu. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kusanguni katika imani, tumeletwa katika ardhi ili tufanye ibada. Ibada zina masharti. Usibezi tu katika jambo moja. Sisi ni Waislamu. Haijalishi Muislamu anatoka nchi gani. Haijalishi Muislamu anatoka nchi gani au anatoka kijiji gani au anatoka mji gani. Unapomuona ndugu yako Muislamu anatamka la ilaha illa Allah, una haki ya kumsapoti na kumsaidia. Na una haki ya kumkirimu. Na hizi ni sifa za Uislamu na Waislamu alizotuagiza Mtume Muhammad, tuwakirimu wageni. Iko wapi ikramu ya baadhi ya Waislamu? Ikramu, huwezi ukawa Muislamu kwa sababu una sijida usoni. Huwezi ukawa Muislamu kwa sababu unakata kanzu. Huwezi ukawa Muislamu kwa sababu unasujudu juu ya jiwe. Huwezi ukawa Muislamu kwa sababu tu unasherehekea Maulidi. La, lazima ufuate usuli na ufuate mafuroi katika dini. Vyote vina nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man kharaja ma akhihi muslim, yeyote atakayetoka na ndugu yake Muislamu fi qadha hajati, katika kumkidhia mahitaji yake, katika kumsapoti katika jambo ambalo kwake ni zito, afdhali ayantakifa fi masjidi hadha shaharaini, yeyote atakaye mchukua ndugu yake Muislamu akamuondolea matatizo yake,
yule mtu aliyefanya kitendo cha kumuondolea muislamu wenzake matatizo ni bora kuliko yeyote atakayekwenda Madina akaswali ndani ya msikiti wa Madina miezi miwili. Yani wewe unamkuta ndugu yako muislamu anaye matatizo, unamvuta kando, njoo bwana nikusaidie haya matatizo, mimi kwa uwezo wa Allah naweza kuyaondoa. Kitendo cha kumsaidia ndugu yako ni bora kuliko kwenda kukaa itikafu. Unajua itikafu eh? Unakaa msikitini utoki nje miezi miwili usiku na mchana ukifanya ibada. Na msikiti wa Madina ni bora kuliko misikiti yote duniani, kwa sababu ndani ya msikiti wa Madina ndiko kunakopatikana ardhi miongoni mwa ardhi za pepo. Wewe ukienda Madina, Mtume anasema baina kabri wa mimbari raudhatu min riyadil janna, baina ya kaburi yangu mimi Mtume na pale palipo mimbari niliokuwa nikisimama kuhubiri, hiyo ardhi ni ardhi ya peponi. Na wewe ukienda Madina ukasimama hapa kufanya ibada, wewe umesimama peponi, unafanya ibada ukiwa peponi. La ilaha Muhammadun. Sasa wewe ukakae hapo uswali miezi miwili tena itikafu, umekaa usiku na mchana, subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa huwa, unakariri. Mimi nakuja hapa Kwale, namkuta dada moja hapa anasumbuliwa sana na matatizo, ameshataabika sana, akikaa skuli kusoma haelewi, viki zimemvamia, matatizo ya mashaitani, matatizo ya sihiri, matatizo ya matatizo na mabalaa mbalimbali ya kimaisha. Mimi nakuja namfanyia dua, yule shaitani anakimbia. Kitendo hicho ni bora kwangu mimi mbele ya Allah. Tunachokifanya hapa sisi hakipingani na Uislamu. Tunachokifanya hakipingani na nini? Na wala hakiharibu amani ya yeyote yule. Mkutano huu anakuja anayetaka, uongo kweli? Asiyetaka aondoke. Yaani kama hutaki mkutano huu ondoka. Shingapi ukiondoka? Tukupe. Yaani nataka shilingi ngapi ili uondoke? Kama utaki, tukupe. Tumetangaza mkutano utafanyika katika viwanja hivi. Aliyesikia matangazo akaona inamfaa kaja. Kuna mtu alikwenda kufoshiwa nyumbani kwake. Kuna mtu tulimfunga mbeleko. Kuna wambea hii mji. Sasa ndugu zangu ni katika imani, nataka niwajuze hivi, Uislamu unamtosha mwanadamu. Yaani wewe Muislamu, kule kuitwa Muislamu ukajisimamisha katika maadili mema ya Kiislamu, tabia yako, muonekano wako ukiwa mzuri, unakutosha wewe kuwavutia wengine kuja katika Uislamu. Uko kweli? Leo kuna madhehebu katika Uislamu, hakuna shekhe yeyote kutoka chuo chochote cha Kiislamu atakaye niletea hadithi yoyote kwamba Mtume amesema katika Waislamu nyinyi mtakuwa salafia, nyinyi mtakuwa answaru sunna, nyinyi mtakuwa shafiia, nyinyi mtakuwa hambalia, na hao watakuwa malikia, na hao watakuwa mashia. Hayuko atakayeleta hadithi hiyo. Hata hadithi ya rawahu shaitani haiko. Yaani mpokezi wa hadithi hiyo ni ibilisi, hiyo hadithi haipo. Na hayuko shekhe yeyote kutoka popote atakayeniletea hadithi inayosema mwanadamu wa Kiislamu akifa akiwa kaburini ataulizwa, wewe ulikuwa dhehebu gani duniani? Utaulizwa hilo swali. Haya masala answaru sunna, wahabia, mawahabia, mashia, hawa mashia, mashafiia, mimi ni shafiia, mimi
lakini sijigambe na kuji na, ku, na kujihuri kwa sababu ya kuwa Shafiia ni bora kuliko Waislamu wengine. Ni vikundi tu vimegawanywa na wanawachioni. Na utaulizwa, utaulizwa ma rabbuk, nani Allah wako, Mungu wako wewe nani kaburini, ma huwa dinuk, dini yako wewe ilikuwa ipi, wa ma kiblatuk, kibla chako ilikuwa gani wewe, ulikuwa ukielekea wapi. Na utaulizwa kuhusu ndugu zako, utaulizwa wewe ulikuwa sehemu gani, useme mimi nilikuwa Answaru Sunna, nilikuwa na katakanzu magutini, utosema hivyo. Utosema. Na leo fitna ambayo imetapakaa katika ardhi, fitna ambayo imetapakaa katika ulimwengu, fitna ambayo inasambaratisha Waislamu inatoka Najdi. Kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana muyafahamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapa nitamalizia ili tuingie katika dua. Hadithi hii ni sahihi sana. Nenda kaitafute katika vitabu vya Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari. Hadithi ni maarufu, inafahamika na wanaijua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja aliomba dua, alimuomba Allah dua, akageuka nabii akasema, ewe Mwenyezi Mungu, ibariki nchi ya Sham, ibariki nchi ya Yamani. Mnafahamu Sham? Sham mnafahamu? Yamani mnafahamu? Yemen mnafahamu? Mtume aliomba dua nchi hizi mbili zibarikiwe na Allah. Akasimama sahaba moja akamwambia, ya Rasulullah, wafina chidina ya Rasulullah, Najdi yetu pia uiombe dua. Nabii akageuka upande wa tatu, upande wa pili, ewe Mwenyezi Mungu, naomba uibariki nchi ya Sham, uibariki nchi ya Yemeni. Sahaba akageuka kama, ya Rasulullah, wafi najidina ya Rasulullah, iombe Najdi yetu. Nabii akageuka, ajibu, anageuka upande wa tatu, ewe Mwenyezi Mungu, ibariki nchi ya Sham, ibariki nchi ya Yemeni. Sahaba akasimama, ya Rasulullah, na huko Najdi wako Waislamu, waombe na wao dua. Mtume akasema, la, sitoiombea Najdi kwa sababu inna fiha fitanu taati, sitoiombea Najdi dua kwa sababu fitna itakayosambaratisha Waislamu itatoka Najdi. Huko ndiko kwenye pembe ya shaitan. Najdi alikotoka mwanachioni mmoja anaitwa Muhammad Abdul Wahabi, ambaye wafuasi wake wanaitwa Mawahabi. Mtume hakuiombea dua Najdi, akiwa anaashiria huko ndo pembe ya shaitan iko, huko ndiko kutatoka fitna itakayosambaratisha Waislamu. Kila kitu ni kupinga, kila kitu hakifai. Wewe simama kwenye akida yako, usitake kila mtu akufanane wewe. Sote ni Waislamu, tunaisoma Qur'an, tunamfuata Mtume Muhammad. Kama jambo unaloliona mimi sitaki, yani wewe uniambie, ukiniambia wewe kata kanzu, mimi sikati, kwa sababu naona sio sunna pekee kukata kanzu, na usinilazimishe nikate kanzu. Kwani ulikuambiwa ili uwe Muislamu lazima ukate kanzu? Lazima ukate kanzu. Ajabu iliyoko, unakata kanzu, unavaa socks kuanzia miguu hadi magotini. Unataka nini, unakataa nini? Yaani unakata kanzu alafu unavaa socks inafika mpaka magotini. Inna lillahi rajiun. Kila kitu ni kupinga. Kuna watu wanasema hakuna hadithi ambayo au sahaba yeyote aliyekaa akiwakusanya watu wanjani na kuanza kuwatibia. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Mimi nitakupa hadithi moja tu. Kama una akili, tosheka na hadithi moja. Usihitaji mambo mengi. Na kama yuko yeyote yule mwanachioni, yeyote katika mji wa Kwale, shekhe anayesema ninachokifanya hapa akipo katika Uislamu, akina ushahidi, aje hapa na vitabu vyake. Mimi sitokuja na kitabu chochote.
nitafanya naye munakasha katika viwanja hivi, nimthibitishie kwa kina sana kujiuza kwa jambo hili tunalolifanya. Ndugu zangu ni katika imani, nadhani jana nilizungumza kuna baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana mnatakiwa mjielewe. Leo hii kuwepo na vikundi katika Uislamu, maana hawa hawafai, hawa ndio wanafaa. Wewe faa unavofaa, kama umejiona wewe unafaa, kaa ulivo. La ikraha fi din, usimlazimishe mtu. Hakuna kulazimishana katika dini. Kwa nini tunalazimishane sasa? Kwa nini tunalazimishane? Mimi naenda maulidini, sija kuita. Ukitaka njoo, usipotaka nenda. Kuna shida gani? Kuna sherehe moja inasherehekewaga na mawahabi. Kuna mwanachuoni wao wanamsherehekea. Hii ingekuwa topic maalum sana ningeizungumzia. Ningetaka wanipe tu hadithi yoyote inayojuzu kusherehekea, kumsherehekea yule mwanachuoni wao. Lakini muda wangu hauruhusu. Ninachoweza kuzungumza kwa kumalizia ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hivi: la ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Hakuna baya katika tiba yoyote ile kama ndani yake hamna shirki. Yani tiba yoyote ambayo haina shirki ndani yake haina matatizo kwa Allah. Tunafanya shirki hapa sisi? Kwani kuna ndizi shirki? Kuchoma chumvi kwenye moto shirki? Kufanya dua tunakwenda kuwasha ubani shiriki? Sasa kwani shida nini? Mimi najua shida. Kwa sababu inawezekana mtu anakula ndizi mwambie ana shiriki. Mbona hujamwambia huyo anayekula pana ndio ana shiriki? Subhanallah. Kuna tatizo hapo. Hiyo ndio tulifanya jana hiyo. Mimi niliwaambia hiyo dua ni nzito sana. Nyie mkuamini? Niliwaambia hiyo dua hiyo. Hiyo dua hiyo nzito sana. Tena ni dua ambayo hebu tazama jana nadhani kuna watu walirekodi dua hiyo. Tulimtaja Allah, hatukumtaja. Hatukusoma aya za Qur'ani. Haya, tuambie kusoma aya za Qur'ani kumwomba Allah makosa wapi? Au unataka tusome majina ya babu yako? Yaani tuombe kwa majina ya babu yako ndio utaona tunafanya ibada, eh? Haitoshi wewe kutosheka kwa tunataja majina ya Allah ukaridhika, mpaka tutaje babu yako, babu yako na babu yako, babu babu yako, na utaona hao wanafanya ibada kweli, eh? Acheni umbambamba. Huu ni ujanja katika dini. Huu ni ujanja katika dini. Nilikuja hapa, niliona na kiongozi mmoja wa dini hapa, ni shekhe, ni imamu wa msikiti. Msikiti huu hapa. Mimi huwa napenda kuzungumza ukweli sana. Na mimi sio mnafiki. Yaani hata kiwapo nitakwambia wewe fulani wewe. Sivyo. Kama ukinichukia usinipe pia yako. Kwani mimi nisipokula kwako shilingi ngapi? Sijawahi kula. Hata ukininyima sitishiki. Niliona na shekhe imamu wa hapa. Nikamwambia shekhe, bana nahitaji uwe mwenyeji wangu. Twende hapo polisi ukachukue permit. Tufanye mkutano wa dini. Aniambia sawa, tutakwenda. Lakini sasa hivi nina katibu wangu, sekretari wa msikiti. Nitakukutanisha naye alafu mtaenda. Kambia ilikuwa muhimu sana tumuwahi OCS kabla hajaenda lunch. Akasema nimaliza kuswali nafundisha madrasa, naenda nikafundishe. Tutakutana baadaye, yani kesho asubuhi. Lakini kwa sasa kaa na huyu sekretari wangu. Tukaongea naye, lakini huyo sekretari naye akasema mimi nataka kuondoka, kuna sehemu naenda. Sikupata shida, maana yake sikuwa na tatizo mie. Maana ninakuamini, tupo msikitini, unaniahidi. Nitakuwa na wasiwasi gani? Tupo msikitini, tumemaliza kuswali, ndio umeniahidi. Nakuamini. Ajabu iliyoko, wallahi, tuliamka asubuhi, nilipiga simu zaidi ya mara 20 hakupokea. Hakushika simu yangu. Sio simu yangu, nikiona labda pengine ni simu yangu. Nikachukua simu ya moja katika vijana wangu, nikaweka namba yake, nikapiga. Ndio najiroga zaidi. Aliposikia matangazo yanapita barabarani, ndio akanitumia text: samahani,
nilikuwa busy kidogo, nilikuwa simu iko mbali. Yani tokea asubuhi mpaka saa 8 simu iko kando kweli? Sitaki kumzushia mtu. Hili ndilo lilokuwa na message iko kwenye simu yangu. Nikitaka nitawaonyesha. Sitaki kumtaja jina lakini mimi nishaongea. Kama inakuuma nje uniroge, uniwezi. Leo kuna mama moja, simtaji jina, kuna mama moja alikuja hapa. Sisi tunawasaidia watu. Kuna mama moja alikuja, anasema nyumbani kwangu mimi nimeokota kitu. Sawa? Nimeokota kitu kifurushi fulani hivi. Jana alikuja jioni, nikamwambia kwa muda nilionao sasa hivi sitoweza kukaa nianze kukagua nini kilichopo ndani ya furushi hiyo. Hivyo naomba kesho uje hapa asubuhi, utanionyesha kipi kilichopo ndani. Alhamdulillah alikuja, simtaji jina, lakini ashajijua mwenyewe. Nisamehe kama nimeongelea ni swala, lakini si kwa ubaya. Muhusika, sitakutaja jina. Kwa hiyo hawatukujua, wakufuate zaidi. Akaleta hiyo karatasi, wallahi tuliichana humu ndani. Tukafungua hiyo karatasi, ilikuwa ni karatasi mbili. Yule mama aliandikiwa ushirikina kwa kutumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Akatupiwa mlangoni kwa ajili ya kumzibia riziki zake. Wallahi hizo karatasi nimempa kijana wangu akazichoma hapa asubuhi. Haikupita dakika 20 gari la polisi likaja. Nikaja. Kwambia tumetumisisi kuna tunawapa watu majini wanapeleka kwa nyumbani kwao. Hii jamani, hivi nyinyi mnakuja hapa kuombewa ili majini yaondoke au mnakuja kupewa majini? Niliwaambia dua niloifanya kwa ajili ya manyumbani kwenu, hiyo wikaya niloisoma hapa ya kuchoma ubani, ilichoma kweli. Nyinyi hamkuamini. Mimi nimekuja kuwasaidia tu. Sina baya na mtu mimi. Sina baya na mtu. Nimekuja kuwasaidia. Najua mnayo matatizo mengi sana yanayotokana na ushirikina. Lakini mbona mnanichukia jamani? Nimekosea wapi jamani? Nimechukua mke wa mtu mie? Nimebaka? Sasa basi, ninachoweza kuzungumza ni kitu kimoja. Sote tusimame katika kalima tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na tusichukiane. Sisi ni Waislamu. La takunu kalladhina tafarraku, msiwe kama wale waliotengana Mayahudi. Wakhtalafu, wakapingana pingana sana baada ya kujiliwa na ubainifu wa sheria. Yeyote atakayetengana na Muislamu mwenzake, akapingana pingana na Muislamu mwenzake, aelewe ya kuwa atapata adhabu kali siku ya kiyama. Tumche Allah na tuogope hiyo siku ambayo tutarudishwa kwa Allah. Siku ambayo atakuja malaka al-maut, atakuja kuichukua roho yako, hakitokusaidia chochote isipokuwa imani ya kweli kwa Mola wako. Sote hapa ni Waislamu. Kuna watu wanakwenda kwa waganga, sio? Sisi tunawazuia watu msiende kwa waganga, mnaharibu ibada zenu. Unapokwenda kwa mganga unakwenda kuharibu ibada yako, utamshirikisha Allah. Kaa hapa. Ya Allahu jala jalalu Allah. Kijini hicho chenyewe kinasepa. Ukiondoka hapa unaandikiwa thawabu na unapata shifa. Sasa wewe unakwenda kwa mganga, tawili, chinja kuku, nenda kaoge damu jalalani. Unakwenda unaenda kuoga damu ya kuku jalalani. Tena anakata kuku bila kutumia kisu, anamnyonga tu hivi. Anakuambia hiyo damu ndio kanimwagie. Alafu rudi hapa. Uongo kweli?
Haya, kuna watu hapa wake za watu wanakwenda kwa waganga, wanafungua vifua vyao, wanawekwa chale kifuani. Che che che. Uongo kweli? Alafu na wewe huyo mganga yuko romantic. Yuko romantic, utaromantika jana msubiri tu. Sasa sisi tunawazuia nyinyi ibada zenu zisiharibike. Ili muweze kufaulu kwa ibada mnazofanya. Nashukuru sana. Tanzania hatuna haya mambo. Tanzania hatuna haya mambo. Tena Tanzania kuna vituo vya dua zaidi ya hospitali. Vituo vya dua utakuta huu mtaa kuna watu hapo wanamuomba Allah. Ukienda hapo unakuta kuna watu wanafanya ibada wanamuomba Allah. Ukienda pale utakuta watu wanamuomba Allah. Ukipita huko unakuta watu wanamuomba Allah. Yaani vituo vya dua viko vingi na rehema inazidi kuongezeka katika mji. Baraka inazidi kuongezeka. Lakini leo kuna baadhi ya watu kwa sababu ya maslahi yao binafsi wanataka kuharibia wengine. Wameshazungumzia sana huu mkutano. Sasa nataka niwaambie hivi, huu mkutano ukutoa wewe permit na wewe uwezi kuzuia. Alitoa OCS. Nikimaanisha serikali ndio imetoa ruksa ya sisi kufanya mkutano hapo. Uongo kweli? Hivyo wewe na barakashia yako imba utakavyoimba uwezi kuzuia mkutano. Na usibishane na Allah. Usibishane na mtu usiyemjua. Wewe unijui? Usinifanye nipige goti kwenye mswala, nikutazame jicho mbaya. Usinifanye hivyo, maana mimi najua. Uniwezi. Nikiamua uniwezi. Nitapiga dua usiku mzee baba. Mvua itanyesha kwenye nyumba yako peke yako. Wow. Na sio uchawi, mimi namuomba Allah tu. Utanyeshiwa na mvua mpaka godoro linaloa. Unamka asubuhi mbona kwangu tu? Utajua ujui. La ilaha Muhammadun. Sasa tusitishane. Sawa? Sisi tunafanya mkutano wetu wa amani na hawa ni wananchi Waislamu. Wanakuja na wasio kwa Waislamu. Wanasaidika hapa. Kuna mtu ambaye tunachukua pesa zake kwa nguvu hapa. Kuna mtu ambaye tunamlazimisha atoe pesa hapa. Hebu asimame mmoja tu aliyesema mimi nimelazimishwa kutoa pesa. Ainue kidole juu. Nitamrudishia mara mbili ya hizo ambazo alizolazimishwa kuombwa. Kwa nini sasa tunatengeneziana habari mbovu? Leo tuna dua ya kumwomba Allah ili tule ndizi. Yaani watu wakila ndizi kwenye dua vibaya, wewe ukila kwenye pilau ndo sawa. Yaani mimi sijui watu akili zao zikoje. Yaani wewe unakula ndizi na pilau, watu hawasemi na wewe waambie watu ni ubida hiyo. Mtume alikula pilau na ndizi. Mtume alikula pilau na ndizi jamani. Hebu niambie ni alikula. No. Alafu cha ajabu zaidi Kwale. Wanaume ni wambea kuliko wanawake. Yaani hizi tabia za kike ndio haki ya Mungu. Mnanishangaza. Allah atunusuru. Tunamuomba Allah atunusuru na atujalie neema na taufiki. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kwa sasa tunataka tuingie katika dua. Kila mtu amekuja na ndizi yake eh? Inua ndizi yako juu nione. Inua nione. Inua nione. Takbir. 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 Ni Allah huyo tunayemtukuza. Na ni yeye Allah anayefanya miujiza kwa uwezo wake yeye Allah. Hivyo kama kuna mtu anayeweza kuzuia hii dua isiende kwa Mwenyezi Mungu na akae angani azuie. Lakini sisi tunamuomba Allah tukiwa na nia ya kuwasaidia watu Waislamu na wasio kwa Waislamu, kila mtu mwenye matatizo yake aondoke. Mimi niwaambie kitu kimoja, mimi napata shida sana.
na nikiwa mlaini mlaini namshukuru Mungu amenilinda na anihifadhi. Hivi nikuulize swali, unajua nishawafanyia watu dua watu wengi sana. Mabilioni na mabilioni ya watu katika sehemu tofauti. Wewe leo umerogwa. Mtu kakufanyia ushirikina mbaya mno. Unakuja kwangu na kufanyia dua ukapona. Aliyekuroga ataniacha salama? Lazima nitafute wako kweli. Kwa hiyo akishanishindwa kwenye njia zake, anakwenda twende tu hapo polisi tu ukamtoe. Lakini mimi namshukuru Mungu. Nilienda hapo hakukua jambo la ajabu. Osiesi alikuja hapa akaja kutuchukua. Tukaenda hapo akatuuliza, tukamwambia sisi tunafanya maombi. Nini? Jiko. Kalenga jiko. Kuna jiko likwepo hapa eh? Alipotaja jiko tu nikasema ehe. Hilo la jana limechoma hilo. Lakini hakuna shida. Tulienda tukazungumza na tukamwambia sisi kutokana na muda tunakutana muda kama huu tunafanya dua ya pamoja, na mtu akihitaji kufanyiwa maombi peke yake anakuja hapa asubuhi na sio lazima. Kuna mtu anataka kubishiwa hodi mlangoni kwake njoo huko. Basi kama unataka kufanya vitimbi, fanya vitimbi, lakini huwezi kuzidi vitimbi vya Allah. Na sisi tunapotupa jiwe sio sisi tunaotupa jiwe, bali Allah ndiye anayetupa hilo jiwe. Hivyo jihadhari lisikupate. Naomba kiti changu. La ilaha Muhammad.